Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladhi kana yad'u Allah 'azza wa jalla qailan Allahumma inni as'aluka 'ilman nafi'an wa qalban khashiyan. Wa kana yasta'inu bilay 'azza wa jalla qailan wa a'udhu bika min al-'ilmi la yanfa'u wa min al-qalbi la yakhsha. وبعد ثم بعد أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم نوزان بإسلام بعد أن نشكر من اسمه نكوزيتاك زيادة رحبنا أماني وكيم وسويته Mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mwendelezo katika darasa yetu ya kuelezea sifa na ubora wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutahusika na aya moja vile vile katika Qur'an. Hii aya ndiyo itakayotufanya sisi tustafidike, itakayotufanya sisi tupate kufahamu sifa na ubora wake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ambayo tutahusika nayo ni kama ifuatayo. Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minashaitani rajim: In tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. Mwenyezi Mungu anasema in tansurullaha, atakayemnusuru Mwenyezi Mungu, yansurukum Allah, Mwenyezi Mungu pia atakunusuru. Wa yuthabbitu aqdamakum, pia Mwenyezi Mungu ataithibitisha miguu yenu. In tansurullaha, atakayemnusuru Allah. Mradi hapa inabidi tufahamu, kwa sababu hayuko mwanadamu ambaye anaweza kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hayuko mwanadamu ambaye anaweza kuenda afanye vituko na Mwenyezi Mungu akamzihaki Allah Subhanahu wa Ta'ala, au atake kupambana na Mwenyezi Mungu alafu wewe uende ukamnusuru Mwenyezi Mungu. Hilo haliwezekani. Lakini al-Imamu Suyuti rahimahullah anaitafsiri aya hii kwa kusema kwamba mradi wa kauli ya Allah in tansurullah, mradi wa kauli hii ni kwamba aini nasurikum rasulullahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yansurukum ay Allah. Kwamba in tansurullah, ii atakaye nusuru Mwenyezi Mungu, maana yake kwamba ni kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mradi wa haya maneno. Mradi in tansurullah, mradi wake ni kumnusuru Mtume. Ikiwa utakuwa tayari kumnusuru Mtume, usiwe na wasiwasi. Yansurukum Allah, Mwenyezi Mungu pia atakunusuru. Wa yuthabbitu aqdamakum, Mwenyezi Mungu ataithibitisha miguu yenu. Ali amama adaikum, ni mbele ya wale maadui zenu. Walau kathra adaikum, lau kuwa watakuwa kikosi kikubwa, watakuwa kikosi kikubwa na nyinyi kikosi chenu ni kidogo sana, kwa kuwa mna nia safi ya kumnusuru Mtume, msiwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu pia atakunusuru. Ndugu zangu Waislamu, lengo na makusudio ni kuelezea sifa za Bwana Mtume Muhammad. Nadhani aya tumeielewa vizuri. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum, mradi ni kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemfadhilisha zaidi yetu sisi, kwa sababu sisi sote wanadamu tunafanyiza ibada, tunafanyiza amali za khairat, tunajitahidi kufunga, kwenda hija, kutoa zaka, kuswali. Lengo kubwa ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ya kufanyiza haya mambo kubwa ni kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yeye Mwenyezi Mungu anataka kumridhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah azza wa jalla talaba ridha sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil Qur'an fi thalathati mawaqi'. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kumridhisha mtume wake Muhammad sehemu tatu katika Qur'an. Sehemu ya kwanza ambapo Mwenyezi Mungu anataka kumridhisha mtume, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, fasbiru ala ma yaqulun fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha wa min annai al-layli fasabbih wa atrafin nahari la'allaka tarda. Aya hii, mafuhumu ya aya hii, sio tafsiri, mafuhumu ya aya hii ni Mwenyezi Mungu anataka kumridhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'allaka tarda. Mwenyezi Mungu anasema fasbiru ala ma yaqulun, subiri kwa yote wanayozungumza, stahamili. Wakikutukana stahamili, wakikejeli stahamili, wakikufanyia mengi stahamili. Wewe muabudu Mola wako kabla tulu'i shamsi wa kabla ghurubiha, msabihi Mola wako kabla jua halijachomoza na kabla jua halijazama. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia Mwenyezi Mungu mwisho wa aya anamalizia akisema la'allaka tarda, ili upate kuridhika. Nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ya pili, wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Hii aya mafuhumu yake Mwenyezi Mungu anataka kumridhisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ya tatu, tunafahamu sote kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielekea Baitul Muqaddas huko Yerusalemu, kibla chake alipoanza utume alikuwa anaelekea huko katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika kuelekea huko kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, ilikuwa mpaka Mayahudi wanaanza kuleta kijeli, wanaanza kuwazungumzia baadhi ya Waislamu kuambia kwamba nyinyi dini yenu sio ya haki. Lau kuwa dini yenu ingekuwa ya haki, msingeelekea kwenye msikiti kwenye eneo letu sisi Baitul Muqaddas. Kwa kuwa nyinyi mnaelekea huko, ina maana mnaangalia sehemu ambako kuna jimbo letu sisi. Ili jambo likawa linaleta huzuni kwa Waislamu. Lakini yote haya mtume akutaka kufanyiza jambo bila ridhaa ya Mola wake. Falwaliyannaka qiblatan tardaha. Allah aliteremsha aya hii, aya lengo yake Mwenyezi Mungu anataka kumridhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni aya tatu katika Qur'an ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumridhisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, siku moja kulikuwepo na sahaba moja alikuwa anajiwa na majini. Sahaba huyu anaitwa Sawal bin Qari. Huyu Sawal alikuwa anamiliki majini, lakini majini aliyokuwa anamiliki yeye sio majini wa kudhuru watu, sio majini wa kuabudu watu, hapana. Sawal bin Qari bekana yatio min aljinni bizuri rasuli Mustafa alayhi salatu wasalam. Majini walimjia Sawali katika ndoto, wakampiga kwenye miguu yake, wakamwambia kumbia Sawali bin Qari wasma makalati waki,
in kunta taqi innahu qad atan nabiyyi yu'ayyi yad'u ila Allah wa ila jannati. Majini wanakuja nyumbani kwa sawari bin Qari usiku, wanamdunga kwenye miguu yake, wanamwambia sawari bin Qari, simama ewe sawari bin Qari, sikiliza maneno yangu, yafanyizi akilini kama wewe una akili. Anakuja nabii katika kabila Quraishi, anawaitia watu kwa Mwenyezi Mungu, wale watu wamfahamu Mwenyezi Mungu na waipate pepo. Sawari akazindukana, akaona ni upuuzi, akaendelea kulala. Siku ya pili yule jini akaja tena, akaja kumgonga sawari kwenye miguu yake, akamwambia hivi, qum ya sawari bin Qari wasma maqalat waqil in kunta taqi innahu qad ata nabiyyi min ayyi yad'u ila Allah wa ila jannati. Sikiliza hiyo sawari, anakuja nabii kutoka kabila Quraishi. Yule nabii anawalingania watu wamwamini Mwenyezi Mungu wakaipata pepo. Sawari akalala, baada ya kuzindukana akaona akalala. Siku ya tatu jini akaja tena, akamwambia kumi ya sawari bin Qari wasma maqalat waqil in kunta taqi innahu qad ata nabiyyi min ayyi wa ila jannati. Jamaa akaja akahamakiwa na jini. Jini alipokuja kumwamakia sawari bin Qari, ndugu zangu Waislamu, sawari akasimama. Aliposimama sawari akaenda nyumbani kwa nabii. Alipokwenda nyumbani kwa nabii, hajafika mlangoni, bado yuko karibu akaribia mlango, nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia marhaba ya sawari, marhaba, ujio mwema ewe sawari, ujio mwema, habari zako zote zinazokuleta kwako nimekwisha kuzifahamu. Sawari akamwambia Rasulullah, ebu sikiliza na shahidi kwanza, nataka nikwambie. Akasema la, nimekwisha kujua habari zako zote, majini wamekujia usingizini, wamekupa taarifa kuwa mimi nimewasili na wazungumzia watu habari za Mwenyezi Mungu, ndo wanakuja kukuhabarishia kuje kwangu. Sawari alipomwambia haya maneno Mtume, akamwambia ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadur Rasulullah, na kushahidia hapana mola mwingine, hakika wewe mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad ni mtume wa Allah. La tansani bi shafaatika yawma al-qiyama, usisahau kuniombea mimi sawari siku ya kiyama, siku ambayo hakutokuweko uombezi isipokuwa uombezi wako wewe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapata nafasi hii kwa utukufu na ubora aliyopewa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemfadhilisha, Mwenyezi Mungu amemtukuza, Mwenyezi Mungu ametujalia kwetu sisi kuwa ni nabii rahma, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma ewe Muhammad ila tumekuleta uwe rehema kwa viumbe. Mtume kaja rehema kwetu sisi, sio rahma kwa wanadamu peke yake, la, kwa wadudu, ndege, kila kiumbe. Na akithibitisha haya maneno mwenyewe kwa hadithi yake sahihi akisema, wa ursiltu ila alkhalqi kaffa, na nimetumwa kwa viumbe wote. Ursiltu ila alkhalqi kaffa, nimetumwa kwa viumbe wote. Somo la Rasulina. Huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye Mwenyezi Mungu alijalia mazungumzo yake, dua yake, yeye akiomba dua majawabu hayachelewi. Na hili liliwahi kutukia wakati wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja mtume baada ya kutoka Hudaybiya alikuwa amechoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa amechoka mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kichwa chake akakiegesha kwenye miguu ya Sayyidina Ali bin Abi Talib. Alipoegesha kichwa chake kwenye miguu ya Ali, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghafla akaanza kuteremkiwa wahyi maneno ya Mwenyezi Mungu.
Bimana alipokuwa anateremkiwa na wahyi, mtume kidogo alikuwa amefumba macho. Sasa kufumba kwake macho, huyu Saidina Ali akahisi kuwa mtume amelala. Na kaendelea kukaa hivyo hivyo, huku Mwenyezi Mungu akimteremshia wahyi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, muda ulienda mpaka salatu al-Asr ikapita. Salatu al-Asr ilipopita, Saidina Ali akuswali kwa wakati wake, akahofia. Mtume akaamka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoamka akamuuliza, ya Ali, hal salaita al-Asr? Ebu Ali, umeswali swala ya Asr? Saidina Ali akamjibu mtume akasema, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, nitaswalije wakati kichwa chako kipo kwenye miguu yangu? Nimekuona umesinzia, nikaona bado unaendelea kulala. Nisikupe tabu kukuamsha, nikaona bado unaendelea kulala, ukiamka nitaswali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliinua mikono juu akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia, ewe Mola wangu, nakuomba rejesha jua. Jua lirudi sehemu yake ili Saidina Ali aswali salatu na asri kwa wakati wake. Asma radhiallahu anha anatuelezea katika hadithi hii, anasema ya kwamba raaina shamsa baada al-maghriba, tulishuhudia ilikuwa baada ya kuwa limekwisha kuzama, kwa dua aliyoiomba Bwana Mtume jua lilikuwa limekwisha kuzama, tukaona jua linarejea tena mpaka al-asri ili Saidina Ali aswali asri kwa wakati wake sallu ala rasulillah. Hizi ni sifa alizopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hili, ndugu zangu Waislamu, na saha yangu ambayo mtakuwa siku zote na wanasihi, tujitahidi sana kumpakatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika shughuli zetu zote, nikimaanisha kwamba wanadamu tujitahidi sana kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo la kheri ambalo lina thawabu kubwa, na salatu ala nabii inampandisha mtu daraja ili muone watu wa Mwenyezi Mungu wanapofanya miujiza katika Uislamu. Fahamu ya kwamba wale watu wamezama katika salatu ala nabii. Inabidi mwanadamu ufahamu kumswalia mtume na udumu katika kumswalia mtume, kwa sababu kumswalia mtume ni mahaba, na mahaba ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tumpende mtume zaidi ya nafsi yetu, zaidi ya mali zetu, zaidi ya wake zetu na watoto wetu. Mapenzi yetu kwa mtume iwe zaidi ya mali, wake na watoto, zaidi ya vyote tunavyopenda tumpende mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saidina Umar kamwambia Rasulullah, nakupenda zaidi ya ninavyopenda mali zangu. Mtume akasema, Umar ujiamini. Ya Rasulullah, nakupenda zaidi ninapompenda mke wangu na watoto. Mtume akasema, ya Umar ujiamini, bado hujaona imani. Saidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, nakupenda zaidi ya nafsi yangu, nakupenda zaidi ya nafsi yangu. Mtume akasema, al-ana ya Umar, sasa ewe Umar umekuwa na imani. Kwa hiyo imani inamfanya mwanadamu kuwa na imani. Miongoni mwa ishara zinazojuza mtu kuwa na imani ni kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe hujawa na mapenzi na mtume, wallahi hujawa na imani. Kuwa na imani na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumpenda mtume ni jambo la kheri. Tusifanye maskara na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusimkashifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusimkejeli mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumtetee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analiamrisha kwetu. Pia vile vile, ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kufuatilia darasa hizi, ndani yake kuna ibra, ni nafasi kubwa sana ya kufahamu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaenda hatua kwa hatua, insha Allah tutafika sehemu
kubwa sana katika kuelezea sira ambazo ndani yake kuna sifa na ubora wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.